está aquí. Sí, frente a mi amato. Está sin nada. Ah. Sí, na cama. Ni aqui suji pe nini shubi. Kipato akili at least. Inaweza kuwa kitu ya maana. Sashika itangu ndio hapa. Nini? Eh? Unasema? Sintapata akili in fry, wewe utapata pesa pia. Nini unajosa ndio umeanza kuongea kama mtu mzima upeana pesa. Sikujifanya sokwe. Now you're talking and that's my boyfriend. These are the kind of men I tell you guys to be having. Just sasa mtu anakuongelesha na anakupedhao. This is very respectful. Eh, yeah, baby, tu wewe uko unasema? Yes, that's a very important message. Hata ukiongea can feel it already. Energy Radio.